Sento mtajua huu mtu wako na watu. Na ndio tunaanguka na yeye, hakuna mtu mwingine. Waambie. Kindiki. Kindiki wenye mnajaribu kuletwa hapo juu ya meza. Kindiki hata wewe nakuambia utarudi kwenye Meru. Wacha kutumika hivyo venye unatumika. Utajua tuko hai pamoja. Watu wa Sento hatutaki kutenganishwa tena. Jio design yenye mnatutenganisha. Mnafanya watu wetu sana wana nini? Wazazi wetu wanalia sana. Nisema harambee, mnasema usiguse mlima. Harambee! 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 Hujambo mtazamaji, karibu tena, hapa ni BM Daily Politics, ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Vijana wa Gen Z kutoka kule Mlima Kenya wamemuonya William Samoei Ruto kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua ambayo inaendelea kupangwa. Na vijana wa Gen Z wamemwambia William Samoei Ruto wao hawatakubali Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment, na pia hawatomruhusu William Samoei Ruto aendelee kugawanya Mlima Kenya, na vile ambavyo kuna baadhi ya wabunge ambao wanataka Kithure Kindiki akuje kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua iwapo atafanyiwa impeachment. Na pia hawa Gen Z mtazamaji wangu wamemuonya Kimani Ichungwa pamoja na Kithure Kindiki ambao wanasukuma sana ili Rigathi Gachagua aweze kufanyiwa impeachment. Na mtazamaji, kabla sijaendelea, nataka tunikupe fursa kidogo uweze kutazama huu ujumbe kutoka kwa vijana wa Gen Z kutoka kule Mlima Kenya ambao wanamuonya William Samoei Ruto akuwe mwangalifu sana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Pii venye amekuja. Sasa jua wevu imeshaanza. Wevu imeshakuja, wevu inakuja kukuja. Tulia nikuambie, wevu inakaa mkukaa mpenye tuko. Saizi kawa watu wa Central tunasimama na mtu wetu. Kabisa. Hatutamdharau. Na hiyo design yenye unaileta hati ya kututenganisha, nataka nikuambie utajua watu watakuwa kimoja Central. Kwanza hao Kimani Ichungwa wenye unajaribu kutumua na kina Makarena hao, na kuambia utatoboa. Kwanza kina Makarena sana nasikia nyinyi ndio mnaleta. Mnaleta ndindi, anaitwa aje? Nyoro. Nyoro, si hey. Nyoro. Anaenda. Nyi ndio mnaleta huyu nini, anaitwa aje minister? Kindiki. Kindiki, nyi ndio mnajaribu kuleta Kindiki. Nyi ndio mnajaribu kututenganisha. Na tutaitikia kama watu wa Mount Kenya, tutirete kila kiodo takiu. Nyi hey. Kiodo kile mwageria kurehe mosi. Hatuitiki kabisa. Lazima mjue. Mount Kenya ndio iliweka kwa meza. Hakuna mtu mwingine. Hakuna watu wengine waliweka juu ya meza. Mnajua watu wa Mount Kenya. Tuliamka asubuhi kumera kumera dhuraku dhuraku. Tukapanga kama watu wa Mount Kenya. Tukasema Rigiji anani. Kazakao penye ulikuwa juu ya hiyo meza. Ukuje, ulikuja tukaona unateswa sana. Sasa tuliona our own kingmaker mwenye alikuwa wa Central. Tukaona huyu mtu alikuwa anakutesa. Ulikuja ukatulilia na bottom up. Ukatuambia huyu mtu anakudharau. Huu mtu, na tena ndio tukakumbuka ile wimbo wa Kamaro. Tusokie guoko, tukarudisha mkono venye tuliambiwa. Tulikana gathire ka friendi. Lakini hata Kamaro saizi akiweza amuka, akuja apate kale gathire tulirudisha, lakini unatutumia vibaya sana. Kabisa. Tulirudisha mkono ndio, lakini tunatumika vibaya. Zakao mimi nakuambia, jua ni high point utaenda nyumbani. Mwambie. Ni high point uende ukiandanga. Jowezi sumbua watu wa Central venye saizi unawasumbua hivyo. Wazazi wetu wanagoma, na mimi sijaiona wazazi wakiamka wagome. Hiyo design yenye unatumia Kimani Ichungwa haifai sana. Ni mtoto. Unamtumia vibaya sana. Na Kimani Ichungwa naweza penda kujua. Nani alikutira? No agotirire. Hiyo ni kumaanisha nani ndio alikuwa babako ukienda kutairi. Kimani Ichungwa. Na unajua mostly umeamua kuuza kabila yetu. Lakini nakuambia utaenda na huo mtu akienda Sigoi. Mapema. Mtaenda mapema sana akienda Sigoi. Mkiona akina Makarena. Jua ni Makarena nawaambia, hamtatenganisha Central venye mnataka. Central si yenyu ati mwichezea venye mnataka. Akina Makarena mimi nawaambia mtaenda. Mnatuchezea sana. Sasa jana ilikuwa mumeorganize venye Nairobi. Mudepiti wetu wataenda akiendanga. Mulikuwa mumeorganize sana. Lakini wachaneni niwaambie hiyo mchezo yenye mlikuwa mmepanga. Haikuwezekana. Deputy wetu aliongea vizuri sana. Na huyo ndio kimeka jana mulioneshwa. Mkono akona watu kabisa. Sento mtajua huu mtu akona watu.
na ndio tunaanguka na yeye, hakuna mtu mwingine. Waambie Kindiki, Kindiki wenye mnajaribu kuleta hapo juu ya meza, Kindiki hata wewe nakuambia utarudi kwenye Meru. Wacha kutumika hivyo venye unatumika. Utajua tuko hai pamoja. Watu wa Central hatutaki kutenganishwa tena. Jio design yenye mnatutenganisha, mnafanya watu wetu sana wana nini? Wazazi wetu wanalia sana. Mimi nawaambia mtazaga mkizaganga. Akina Kindiki, hiyo tabia yenye mmeanza si mzuri. Mkiona akina Kimani Ichungwa, kwanza wewe Kimani wewe, nakwambia weke hefi hiyo. Eh hawa. Weke he. Unaharia tu radio yake. Weke he. Dogia dia rorere. Anatuzi baba. Hautatuuza. Anatuzi baba. Waambie. Hautatuuza hivyo venye unataka. Hautaweza kuchezea nani Kashagwa hivyo. Wewe ndio unafanya Kashagwa hata avutwe kwa WhatsApp. WhatsApp group. Because wewe ndio unaenda kujiuza ati kwa nani? Kwa huu president mwenye wa uongo uongo hapa. Mweuzi. Uza kayo wa uongo kabisa. Huku bana. Eh, anakuja kuchocha watu wa Central. Chicken man. Unatuchocha kabisa. Lawachani kuambie. Game zenye unajaribu na Central, hautaweza. Na unajaribu kumaliza hata mkulimaji kabisa. Lakini nakuambia, hautaweza. Hata hiyo game yenye mlikuwa mmepanga Nairobi, haikuwezekana. Mlikuwa mnataka kuona Kashagwa aonekane ni mtu mbaya. Lakini Kashagwa is a true man. Yes. Anaongea ngo ukweli. Hajawahi danganya pahali. Kashagwa normally speak the truth. Jana ametokea kutetea mwananchi wa kawaida kwa soko ya Marigiti. Na soko ya Marigiti mwananchi atafukuzwa tena tukionanga. Ati akuja wapi hapa Kagundo? Mimi naweza toka hapa, naweza toka town kujia Kagundo. Nikujia Kagundo nyanya. Na sasa hizo natoka town Wera. Na ninaenda Gedho. Naenda Gedho Rai. Naweza kujiaje nyanya Kagundo? Na town ndio penye nafanyia karibu kazi. Na hapo ndio nafai ninunue sapangu nikienda nyumbani. The same way mnajaribu kutoa Kikomba. Hii mnataka kungarisha soko kwa nini? Hizi shamba zenye mnataka kunyakua town hamtaweza. Rigiji waambie ukweli. Waambie. Hawa watu wenye wanataka kujaribu ni high point wajue. Wakikuyu watafukuzwa hii Nairobi. Wakikuyu sisi ndio tuko na shares za hizi Nairobi. Lazima mjue hivyo. Na Kimani Ichungwa wachani kuambia wewe. Because wewe ndio unatumika sana behind the scene. Kimani Ichungwa wewe. Mtu wa mgogo tena. Hautawezekana wewe tena. Mwambie. Na Kikuyu hata watu wakupendi. Unatumika vibaya kama tishu. Wewe Kimani Ichungwa wewe ni nani sana? Ulikuja ukaambia story ya bottom up, ukashindwa ukaenda chini kabisa. Haukujua bottom up ni nini? Eh hawa. Ulienda juu kutetea watu wa matajiri, lakini maskini huwakumbuki. Kwanza watu wako wa Kikuyu huwakumbuki kabisa. Watu wa Kikuyu wako, unafaa uwajengee soko ya Kikuyu. Na hakuna kitu yenye unafanya. Kimani Ichungwa, there is nothing you are doing in Kiambu. Hiyo governor yenye unataka utaanguka asubuhi na mapema. Unaona hiyo governor yenye unataka Kiambu? Utaanguka. Mwambie. Mimi nakwambia utaenda. Utaenda ukiandanga. Kama utaki kuungana na watu wa Mount Kenya, the same way umeamua kutuuza. Na unajua we are the one. Sisi ndio tunasemanga Central. Sisi ndio watu wa Ngema in Central. Wataenda. Hakuna kitu ingine tunanini. Na ninawaambia watu wa nini Meru County. Musitikia kugawanyishwa venye muna, tunagawanyishwa. Munaona venye wanafanyia Rigiji. Na watu wa Meru, let us stand up with Rigiji. Papa yao. Hiyo ndio kitu yenye inafai kuwa Central. Na tunagodha tukigodhanga. Lazima watu nakuo. Lazima wanakuo majenzi manze. Tunakuo kabisa. Ni lazima wajue. Ni lazima vijana wauze mboga zao na the right. Na mtazamaji, jamii ya Mlima Kenya iko tayari kusimama na Rigathi Gachagua na kumzuia asije akafanyiwa impeachment na serikali ya William Samoei Ruto. Vijana wa Gen Z wanamuonya haswa William Samoei Ruto ambaye alikuja pale Mlima Kenya na kunyenyekea ndiposa akaweza kupata zile kura. Lakini sasa ameamua kumgeuka Rigathi Gachagua na anataka kumsaliti kwa kukubali yeye afanyiwe impeachment. Jambo ambalo Mlima Kenya limekataa, licha na kuwa kuna baadhi ya viongozi ambao wanataka Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment, lakini idadi kubwa ya Wakenya wengi kutoka pale Mlima Kenya
wanapinga hii njama ya serikali ya William Samoei Ruto ili kuimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, kumbuka ya kwamba jamii ya Mlima Kenya ilikuwa imeonywa na Rais Mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na huu uongozi wa William Samoei Ruto. Pale mwaka wa 2022, wakati kura za uchaguzi wa urais zilikuwa zinafanyika, Uhuru Kenyatta alikuwa anamsupport Raila Amolo Odinga. Na kwa kumsupport Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta aliweza kuchukiwa sana na Rigathi Gachagua mpaka ilifika kipindi alikuwa anamtusi. Na sasa wakati umefika, Rigathi Gachagua amegeukwa, anataka kuomba msaada kwa Uhuru Kenyatta. Lakini Uhuru Kenyatta amejitenga na haya mambo ambayo anataka kumfanyikia Rigathi Gachagua, kwa sababu alikuwa amemuonya kitambo tangu mwaka wa 2022. Alijua vizuri uongozi wa William Samoei Ruto utakuja kuwa uongozi mbaya, na sasa matunda yake yameanza kuonekana pale Mlima Kenya. Haitakuwa rahisi kumuimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, kwa sababu tayari ground inamsupport Rigathi Gachagua na wanakataa hasije akafanyiwa impeachment. Na iwapo ile impeachment, mtazamaji wangu, itafanyika, tunaweza kurudi kwenye maandamano. Vijana wa Gen Z wanaweza amua kurudi kwenye maandamano ili kupinga hiyo impeachment ya Rigathi Gachagua, kama tu vile ambavyo walijitokeza na kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Vijana wa Gen Z wamemuonya William Samoei Ruto akuwe makini sana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua, na asimame na akatae, aseme ya kwamba hataki kuona any impeachment motion against Deputy President Rigathi Gachagua. Kwa hivyo, mtazamaji, sasa hivi Rigathi Gachagua tayari zaidi ya wabunge 200 wamesign impeachment motion against yeye. Hivi karibuni motion yake ya kuwa impeached itakuwa inafikishwa kwenye bunge la kitaifa ili iweze kusikizwa. Na hiwapo itaenda through, mtazamaji, Rigathi Gachagua tena, Rigathi Gachagua atatolewa kwenye uongozi, na sasa itabidi William Samoei Ruto achague kiongozi mwingine ambaye ataendelea kuongoza kwenye hiyo nafasi ya Deputy President Rigathi Gachagua. Na kama vile ambavyo nimekuwa nikikuelezea, mtazamaji, ni kwamba Kithure Kindiki, waziri wa usalama wa mambo ya ndani, ndio anaandaliwa ama ndio anadhaniwa kwamba anataka kuchukua ile nafasi ya kuwa naibu wa rais iwapo Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment. Lakini acha tusubiri, mtazamaji wangu, vile mambo yataenda kwenye bunge la kitaifa, kama atafanyiwa impeachment ama ile impeachment itaweza kukataliwa. Na pia, mtazamaji wangu, kumbuka kwamba William Samoei Ruto anaweza simamisha hii impeachment hata isifike kwenye bunge la kitaifa. Anaweza simama na aseme ya kwamba hataki kuona impeachment against his Deputy President Rigathi Gachagua, lakini ye amebaki kimya. Na kwa kubaki kimya, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuwa nikikueleza, ni kwamba ana support yale mambo ambayo yanafanywa kinyume na Rigathi Gachagua, ama ana support ile impeachment motion. Na hata katika ziara ambazo Rigathi Gachagua amekuwa akienda hivi majuzi, amekuwa tu akizungumza kuhusiana na vile ambavyo uhusiano wake na William Samoei Ruto unaendelea kuwa na tofauti. Mwaka 2022 walikuwa pamoja, na William Samoei Ruto aliweza kupromise jamii ya Mlima Kenya kwamba atamlinda Rigathi Gachagua kutokana na mambo yote mabaya ambayo atakuwa anataka kutendewa ndani ya hii serikali ya William Samoei. Lakini sasa hivi, mtazamaji wangu, mambo yamegeuka, na serikali ya Kenya Kwanza imemgeuka Rigathi Gachagua, ambapo sasa hivi wanamsukuma ili aweze kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa na vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka.